Yes, all right. Karibu ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Sports Bani, kipindi ambacho kinaletwa kwenu na mtangazaji wako Oberenge, mwandishi wa kujitegemea, ambaye leo hii nakuletea mechi kadha wa kadha ambazo zimepigwa jana za UEFA. Benfica ameweza kubanwa mbavu na Ajax na kusababisha suluhu ya moja kwa moja. Lyon kabanwa mbavu na Hoffenheim na kusababisha suluhu ya 2-2 kwa basi na kuibuka na pointi moja moja kila mtu. Man City ndugu mtazamaji ameweza kuibuka na ushindi wa magoli 6-2. Na Man U ameibuka na ushindi wa magoli 2-2. Yes. Zidi ya Juventus na kuibuka na pointi 3 kama zilivyo. Arsenal kabano mbavu na Spurs na kusababisha suluhu ya 0-0, yani mtungi bila kufungana. Real Betis amebano mbavu na AC Milan na kusababisha suluhu ya 1-1. Genk wakina Mbwana Ali Samata wameweza kusababisha suluhu ya 1-1 pale nyumbani kwao na kuibuka na pointi 1-1 kila mtu. Na Sevilla ameweza kuchapa mtu 3-3. Chelsea ameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-1 dhidi ya Betis. Na kesho tutaangazia michezo mingine ambayo itaendelea. Karibu uweze kuungana nami ili kupata mechi kadha wa kadha na matokeo kadha wa kadha, basi usiache kusubscribe.